mabianimba julaleo ngirji parao harmali swala mali ha mai rejajando rede na mtsaha monsieur le gouverneur kaomba waingi ngio ha mazire leo no maha mazire le za ma gouverneur ha mali swala mali monsieur Mirwadi Ali Abdalla ile jerimoji par rapport ya hei candidature ya au gouverneur ha mali swala mali par rapport ya hei parcours ya hei taleo tsiano ha jiparao mbangedo ha mazire le za élection za ma gouverneur ha mali sura mali kaomba ngirjuao ngwa wengi bi wengi par mingi mengoni mwa ndikao watia i candidature na hai kubaliwa deja ngiro nao deja zi barnama za hai wabore ndina utsengelia bano leo homtsa ile remoji mbabi par rapport ya hai parcours ya hai na i candidature hai kawa ibeliha uno ma kweza bo monsieur le gouverneur ngiro pa mbrongo la gwemba bi par rapport ya hai candidature na i parcours ha kwese bana ba mendi ndani ngamboshe marahaba zimedia mbali na bali za bulu babu amuhisi ukaona utukufu na upara maana ngamuhisi uka ngambeli mai maria wa komori pia mahala yonzi kao dwalio wani pulikio harumazi na katizino ni bushiri wanduwa wonti wema wanduika wandunga wa harumazi midia mbali na bali na wabushira mahamwema na ukoshia marahaba surtu imana nyasi rabu anuona ataha dirifanya mpango ono ile runishi wakazi wa Komoro wote pia ulaana na ibarnamaji na ikandaturi yango uyo hau chi presente ile wanru warudunga wabano wanjwe wami mwana nyanyu Hiro Mirwadi Ali Abdalla mzalisho hana harmao muji wa Nyimashiwa fundi mlikoli nisomesa wa mati na fiziki na siansi ikao misomo yangu ya ujuu ziafanya harmo University de Comore tila na diplomu ya Science de la Terre et de l'Environnement wami ba wadaho ndiyo na mrumshe na wanawaili wajao wami mruwa spor ikao mba tishangiria kipu nyingi ba nambali hadaraja za ukochi nunu humu kipu rongolao shuhuzi ya mjini hatu ni mashua na kipu rongolao espuari wami de mwenye usishangiria sikipuzo zaidi zaidi atazwasili harumai daraja ya babo zidi oleo babo wala wa mimro osi wa ushababi si uyeshe ya jau harumu asosiasyon bali nambali notamai ADCN ya Nyimashiwa kwa asosiasyon ya development si parabaha ti wajau ti fanya formasyon nyingi za proje fanya formasyon nyingi za spori donk nga mnau ka alhamdulillahi nga mjihisu kwa nga mnai eksperiansi na mjuu hangufu hangufu na stabu zai mashababi khaswa nga mtumainiwe ke malala o nijua propozi ya bano wa Komori wanti watuelewa khaswa tani wa mwali wa kaudi wa kusudia wa harumazeleze Merci monsieur le gouverneur Mirwadi Ali Abdalla banda waji presenta hekalteyo manangir jomba kulu ombro mashuri ya mwazi kote pia bana wabasa nungeja jiringie ofomo ya kandidaturi yao kaomba waibeleha unuma harmazi eleksio za maguverneri wa helisi wala mali o amfikirisho maru tujua rongwe wabu ibile temba ungo nimero fulani tena iso kanjema le mroadunga wabu ahujua ubien kako hujua jahona wabu ahukia zorongwa ajua huvote rikota atina ringie swafa mai kandidatura mnera wambia ndrinidi yao permete taleo wangia harmazi releza uguverneri hamalisi wala mali kwezi marahaba ala mufidu halisi ikao maraya wengi wa mwali wa juhudi sao uka afaile de nani basi nwa sikarsi mjua no karaparo mwona harumazi mba nazino shababi basi eba ino nginai izinchida za ushinda wanda harumazi hele zino masu ala bali na bali ya tokele yao hai harumai nongoyo ni kabla raha tangi ya harumai uvande uo maorde hili wazuene sababo nitorapile wandu uka wami shampashangu na shivinga shampashaka zwa huri uliona mamwezi wa sikwa na nyorane ihuri H-U-R-Y ikao tafsiri yabo haraka uhibir tapile inti ardini mero yangu ni mero kati babo mruataha nivote ilisufi ya koshe bavuni mwai indiniyo babo avote anvote wami kabida Mirwadi Ali Abdalla haungi ya harumai suala amando ikao wanudisai babo zikweli wami itaka na jipanga harumai mahayavira amba harumama hawa harumama hamilibano uka mtujani kikandida harumazi helezino sulmani kujua uka ntoka mwana wambana ntoka mru
njoka haruma zvote zino haushangiria iparti yangu rongola uhuri inairongo wabano haraka uhimiri tapili nsi ikao ino mvuma pangi ha 2018 rashariki haruma zvote 2019 haruma zi election presidentielle kanda watu wakadi Dr. Ashmet babo maha yaviri be fikra ya uka ambari jerike mtanzani ika finalement makatira wasili uka haruma safari ya leo lazimu repartipe pi haruma zi election za o president za ma gouverneur bal za ma député na za ma maire zijo babo babo ifikra yo ingi anzani donc lera zinongo za kurudia na wasiru ka lazimu rutsungwe ma candidat wananya wa malibano waono kawami de imdu ya lazimu ni wakili chama lahuri harmaizi election za ma gouverneur ha critère nyenge wa za avance uka handani handani wahisi uka deja wula ma candidat mengi harmaizi centre haruma mji wa Fumboni wahisi wajau ka imlejele wo muji kao wo jera plutôt di kao lona miji mengi ikao wao vote haufuba tu maana wao eke kabisi makandida mengi babu wao no mangenji zuri wanibele wami kandida bendi bavu maana ndongo tsedo ka tuma mwana wa mlejele wahisi ukawami maana ndio nas capacité nas compétence na ustaarabu maana wahuri wa kweli militant Nijuja nwani liye zifikra za huri, nwani zimbana za shuhuri, so haswa tani njo shinda nilehe barnama jahuri, ilehi wa mwali wonti pia wa unishwe na barnama jwe, ilehi huri, ijulhane mwali, ilehi huri hee uju. Babu hazi kriterizo, wananya wantungua, babu wamlera na tungulwa, tirishawiri bandhi za wananya, tirishawiri bandhi za mambo de mafami, wengi, wao nuka nekamuwa tukuzwa, kubali utukufumbu wa bulwao, na hiyo bahati wa paraparti ya ukubali ya utangulisa ukelideri babu njema do wa urenga ibahati yo urenge shansi yo uonde harumwezi helezo ni kango ujihisi ukawawo ya hongo tayari wa mdeja tika tayari mana wami mruwa mbana wami mruikao ni aminiu zifikra za huri ambo sebo gana taka harumwa chama langina la siyasa mana taka busi chama ikao lakana fikira nukozuona ukasude zifikra berabu nangia harumwa chama la huri tiji investise za kweli Dairo de mana wananyangu wansungua ni kekandida na mingam tayari ni wane imba na ikau huri loo wa yivinga na falsafa ikau loo wa yivinga. Basi barinama jindri ni mana leo ngerijo makandida ungu wa wengi harma zireleza maguverneri hunu wa mwali suwala mwali. Basi leo ehe na ikau mwali wa jahutungu wa barinama jindri ni mana ngerijo mba kuna mbwena programu ya na rungu zahe. Wao programu ya ubien barinama jahondri ni ujue iwona mafaka ata ile mwali ishinde yadembe ilizaidi. Marahaba na suala lo. Lole suala muhimu haruma siyasa. Amana ne kamru akubalu kawemru wa siyasa. Ngemru wa fikiria imaranya ikau da ataha anda wakili, anda wa wakili. Ibarnamaji ajua vingi yayo ata ajua jibu zitaambu za imaranya. Donku yode tafsiri ya mru ka mru wa siyasa. Ya mrujukubalisha akikandida. Na babo ntorenga isha bahashino ni profite. Ni rongoze wa komoro manu hawahambi ya uka wanyatu harumazi ntimbali na bali. Wakatu wa sasa marudonu wa hingi ya basi deba yoka harumau hayati wakakula usuku wa yu manadamu. Anu rongo wa uka puvardasha. Deba nyengi yoka puvardasha na ekonomi. Yode deba. Na mnajeje ya ubarikisha ya kiba ya inti, na mnajeje ya wana na ubure, na mnajeje ya ufanya namna atakula rainya, ajushida kina salary, ashinda ajibu ima hutajua kakula suku. Zode zdeba bahano zikao. Shalaki ni hatu huno, rize ya ukazi, wakatu wavote na mna ino, mdu jawa habibula lazimu undunge, mana ino mwana wa shijera, mana ino mwana wabavu, amana ino mjema zaho, amana ino sukuwa kande dezema, amana ino makati aka harumavama na fulani, aka jarifanyi ya mwanrongo watu mjini, etc. Ne jamais ne kawa nupose le vraie question zuhusu hayati wakakula ranya mkomori. Ukubien wa ranya mumali, haivodio ngeri harumazi helezino hadaraga ya mwali. Demana, njoo ne sabano kabarnama jiangu, wami na falsafa yangu, handani buuka. Mfikirio, uja ufanya namna ndelansi ekonomi ya nkiba ya mwali ya nkiba ya chiswa shakomo. Mana nekari hirelansi ya nkiba ya mwali
abu yanki ba yako mori iheye yono we handa na fikiri nje wani na ubure wani na ubure na fikiri nje wani na nza harmai barnamaji yangu na fikiri hasa tani wani na nza na nongozo ngezi jipara opi harma proje moja ikao ntujani vumbu yababo bili bavorendao bili upresente zipwe muhimu za barnamaji yangu na fikiri waja u nje wani na boneyo harmai ishiswa shamali mana leongo boboneo na babu zwarange mana rahingali ya leo mwali kabisi mana ikao kaparabaki mijamali pia wana wasom bera hingali ya leo ngerisao ka harumai mijamali o miji kao kawasi na bahati wa para kama na mmoja ajuao liwa sirkalini mba leo wanungu wali wao apereze saleri tia fundi tia lapitali tia komor telekomu tia mamwe donko nungu maorde hizo ngu hisi ukangu miji telma ya uduwaliwa na hiyo siasa ikao ya vingu harumai ntino. Nitu site moja an example mjua hama vuna au mjua miremani ya hii mijikao mbali huo kawasi na tamo na moja aliyo sirikalini apersteveo salero. Osi kitifu. Nongo maorde hizo tujarwane nazo harumai nini. Waja ungu tujarwane na bone litona na unafiki. Unafiki mana siasa ya unafiki ya fitna yu mengo numazu nongo ikao za tianimani muji na muji jera na jera wananya na wananya. Ikawamba zizabi rabano haswa tani ya ino raibi ramiso nivano lukamba nekamba zamfa wama votewa guverneur wa mwala votewa nungi handa dumi fanya wanye henti rabusi de wanafiku hewa muji nanda kudu vinga na jomambia nardiwa nruatu wovenze ili wapulikia fitna wami nekamu nivawa aminifu wa mwali mundunga wabano na mgenwani na inrongo yu nunguye kaitoka harima yezi yangu fitna kaltuka sito kubali fitna la mrujoka uyonzi amba fulani ahovote fulani kahovote a partir du moment wa mwali wonti pia wakubali wengine hao wanuvote babu wa mwali wanuvote na babu lazimu wa mwali pia ni wabingi hanamna ya sawa sawa ra wanuvote ra waka wanuvote babu waamin tujanisei ni wane na muri wa fitna wakata bila banu ni uto waja u na mfikirisho ni jeni barikishe tena harmao bande wa turismu ikawa mbao vande muhimu manara hingalia ipeizaji yatu ya shimwali yo peizaji ikawa imeona wadamu wengi walio duniani wao wenza waje waje wa visit donc yo sector ya ikao ambayo jusaidi ya nguvu ya mali bishalaki na usikitifu matembezi yatu realishi nguvu riaba wajeni wajendwa ya tarumu wajendwa walio na agency mbali na mbali zihirawi wajeni mbali na mbali wangia harmai armai ishwa la mwali donc au uparamba zifitsima zafanywa rengezi plasi riziba wageni tu mfano armai plasi ya lakaloji ikao amba ibenefisi parana baba harmama ha senoezi sabu manango bwana wa mwali wanyimashi washarikiu harmai comptabilité yai hotelio 200 millions dera ingali ya shumuji wa parao paran 600 000 paran na ingale wa nruhazi shwali wao salari miserable za 40 mil na 50 mili ata wa ingale harumamu haka isti mu 3 milion salari ya wa nruha fanyo hazi wao buwa ingale nge paru beneficia 200 milion wasia tukaristire profi ngerna hizi siwa wazumongwa heyao harumamu hizi siwa warenge mapesa wafangazi plonje warenge mapesa donk ito lazimishu warenge ansharji iturizmi ya tu rese ritire ilo maksimum de benefici maana haswa tani ishiswa shamwali mubingiwa mapesa mengi harumao vande uo waja uu na umusomo ikawa umusomo mwobo ide ikawa njozi defande maana umusomo luongo nasional luongo ufikira njozi defande notama haswa tani luongo rijambi ya uka karsina wana mapatrioti karsina wana wavenzao inti karsina jau tonku harumao vande uo na mdefande ya uka ikalazimu urenembio kumorvano ata kula klasi ike kula division ikena klasi yao ekole primaire densa hondongwe kula division ikena klasi yao ile wanazion wajue wande likoli wanda some misomo ya somo kwa somo aba sayno waregee majioni wagasome nongo zangina zile kile anaona emeli za tu ya Kiislamu notama idini Qur'ani na education civique wajau ile wajue wake na amour de la patrie wajau wake na emeli ya Kiislamu tinaudu wala sport mana chwene sabano ukawanu mduwa sport. Harumawa mduwa sport leor parabahati irna coach italien ikawo nyezingidio harumawa yezi suambali nambali ili hauta haudetekte le jwen talan
ashinde awarambue awaidentifie awabi awabele harmaski pumbani na bali za Europa haswa tani harma inti ya Itali ikao dalawa ili wandawa forumewe wapare bahati waintegre skipuzo ajua pare majueri ajua wajujua wake makapablu wa washida usaidia ekipu nasionali. Fikra yo fikra njema be habahati mbi harmai zisi wazapu haswa tani harmai mwali kapsi centre de formation ya keti ya kalite formeo wana wao wana sijana wao yode mana harmai barnamaji yatu rich up yo harmai wabande uo yoroba mnezi mbu ne kamuro aminifu wanyu rijeribwe centre de formation ndraru moja fumboni moja jando na moja harmai mlejele ile ribe bahati wana sijana wa mwali ne kama za le coach watu waise ekipu nasionali yatu ajam mwali wushide parohane wana harmai majirayo yonti wajue ni hana ukangwana itala nguwana iprofili wajushinda waevuli wa integira hazmazi kipundi bafu yu namna osi ya ushinda uparawanru uparawana wajushinda wajewasaidia inti yatu manangiru nao kaleo zinti nyengi wanru wasaidi yao de majoro wa futboli nekashi ngiri para juweri alio na renome international ateza harumai championa ya Itali au championa Faransa alibawo mshahara mordi mizahara leo majoro walibawo ira aminuka wana wajushinda wasaidia inti. Voilà en résumé yo de barnama djangu ikao ni fikiri yao ni tahau wa mwali wa amini wa yunge muhono ile rijueri reje mwali yatu armai na haya jao msi ni rajala abdalandi na ukia zra aiza obi ama zra aizongo bo arama djinyenki manangiri ile wao para porio zo zrongo mba wani na ubure wani na zinza wani na ndongo nyingi ibabani wao ngono zi posibilite mana ngerijuwa na mayo ya ushinda wana na ubure mana abasa ngerijuwa wao ima guverneri na mna warungu wao karasijuwa ofongo na mna warungu wangu warungu mba wao warengi wapia mwadisi wa kawasinarie iba parapore ya hei guverneri iba ngono mba guverneri wa shinda fanyi na mna wata shinda wana na ubure mana ngerijuwa kanda shinda wana wa 100% be omwe ato shinda iba ngono mba nungo yo guverneri ato shinda indini yo kwezi maraba mjina suala lo bikabla ulijibu na mahashirisho haivu na parabahati idungo na media mbali na mbali za Komoro na mremo tasi tena tasi liwa uswafu au hira wa Komoro wonti pia imare ya wa Komoro wonti pia mahala ikao yonti duwa chiparao na mremo tasi au hira wa nduwa siyasa wabojana na mafanya siyasa waleo wasiringia wa harma siyasa zino imashababi ikao waode imiheso ya yuko moriatino wonti pia nga mwarongozo nuahambi yengeri na fikra ikao lewo zode sitonge sao zintizatu kasi na mbili zintizatu za Afrika kasi na mbili yuko moriatu deikina fikra debi duuka wasi wakomori wasi maafrike wasi karlaoka karna ushinda karna ushinda walao beshwa ngoono kandongo ino kweli nekai kufanyishi ha ijoshinda isaidi ya inti birisu ala loregea eba wasi tushinda rifanye iyo karna ushinda rifanya iyo mentalite iyo yode mengo numazi mentalite zirigiza unyuma iku mori yatu mcho mwabiani ukazi ntizanda usoni zonti pia zo kazi nae mentalite iyo ishini, marekani, faransa na zafana na uzo zo kazi nae mentalite iyo mcho mbani mfano marekani yode premier puissance ya dunia be wao falsafa ya hondi ni wana nungo siku na pili hiruwa lwerevu Amerikan mzozi ya Amerikani mzozi ya Amerikani yu watukufu yu di atongesa leo kula raya Amerikani kula shababi Amerikani aeli wao kalazimu anembio awanilie ataenshi harma usalama harma liberte hiruwa ya Amerikani yu di atiatama na kakula raya Amerikani aeli wao kaatushinda awasili harma maisha bora raya Marekani shababi Marekani waikaji udekurajia waikaji utindatama uka atuwasili atushinda jansortise atawasili harumamai shabora watukufu mtumbani mfano ba wasi wa Komoro na rambene zikweli nekale oo kuhi mabano ungalia harumamu mwezi ujusi matu ungalia iyo tinongo ya uka nekao fikiru kalazimu wende uho ujihambe iyo tinongo ujushinda uifanya kiankili mana ustarabu ndini ili mundina lazimu urumi ya tawasili harumamu mwezi huo. Basi na mwambioni wananya wa amini. Warungo kwa watu shinda wa hei mwezi huo. Basi banda wa amini wakubali ukalazimu wa shinda wa hei mwezi ni. Wa hei mwezi ni. Itelefoni ino leori hadisi una huyo inifilime obano. Inuwa uduwa ifanya.
ngere banu ngere hadi su pia ne wandu wali harma dunia yo tsinongo bo jana mro ko yona ukayo ngo possible lo waifanya ruwasili onya kwa na limit o ukawa na rongo ukawa na ushina waifanya kula fikira ya parwa ni raia basi wao wese waiti anziani ruonu wakati wa coronavirus ambayo virusi ya nyumeni ya ja kabisa mro ko ijua kabu yayo de kula nti hii mi haona bio hauzungu hadala ole coronavirus wao kwa juu abdike wao kwa juu rongo wakabano rushindi ha wao kwa juu rongo kakano ushinda toujours wao sana washindi na mambioni wa Komori mundunga wabasenu rito shinda hadi aunda ya Marekani rito shinda hadi aunda ishini rito shinda hadi aunda ya Almani rito shinda hadi aunda ya Faransa rito shinda hadi afanya Europa rito shinda hadi afanya Azi rito shinda hadi aunda zinti zote za dausoni na mremo tasi ni hadi wa Komori na amini ukarito shinda rundi nti yako na amini ukarito shinda rito nti yako harmenga nurio na yo rito shinda rito nti yako harmosikini rito shinda ruane na nza rito shinda ruane na uburi rito shinda rijiki mu harmanogo nyingi. Ile message hadan kutsa ni vele. Haizo ni profite bana mtsa suala. Babo ntoleha hadan hadani di barna maji yangu ya wana na zinza, ya wana na ubure, ya ubarikisha ya kiba, maana hiyo proje moja ingilia nao itayo pia zinongozo. Hadani watukufu tibezenu mambia ni ukatakdira ni nonger na mahakumi. Maha 48 plito. Rabura renga uhuru. Kaba parobu hasirikali bano ya kia barna maji ya ukalazimu Komori rijiki mu harumashahula. Yo aliswali hila rongo rongona ukakaye si afanye rongo yyo. Be proje yyo, kayana mbali, kabusi ni mapresidan wa Ibungia. Namna uka, ata upara leo za hula zonti rizi yao wengi na hazo zo la mwenze. Nganuri yao la mwenze, sukari yao la mwenze, soleri yao la mwenze, matariarumi yao la mwenze, matmateriarumi yao la mwenze, shingurishi yao la mwenze. Bal leo atazo ikawa amba ngezi harmai rikozi produce bano karuko kasko la mwenze buguzi na bojana imarunda. Nazafana na wizo na nihogo na imajibi ngealao Dar Salama. Watukufu, ngerdano regianyuma zaidi zaidi. Na mnajeje rujo posoni na ikakarishinda na jirenge ya sharji zaila ukawo derizi yao. Yoda imana. Wasi wanachama wahuri. Ikoi barnama jiatu haswa tani wafanga namna atari gitoche haruma shahula. Mana ngerujuwa wo ukakula development in hadisa debabu. Lazi mandamu wa shinda pare shahula aye ivole rayo afanyi hazi. Iyo nongo muhimu. Na nekano weka parahano harmanti basika mna wena mbeli ikawo posibu. Yode imana. Imambi yao ni bambu. Ukawatukazi wa mwadi. Mengo numazi nongo rijao riziki nzi ya nine kamurubawo aminifuani. Yerubawo mungu insuole joka ngei wa mwali. Rili me mwalibano, rifu ni mwalibano, irafinyo mwalibano, ihujo mwalibano, namna ya uka kula raya mwali, atushinda ainunwe, apishi ulezi wae. Loonge iralimi ya wa, yorobao mungu riregeza rala hamsini, maurile hili ya ka, au nti ni rahana babu. Watukufu, ya kama tatu nunguwa na mnayu, amjuo wengi mundu nunguwa babu ngu mjuu disao, ebar tushinda. Simabi yani, na mtuwe fikra ya harumwa shi tozani. Fikra yu esi exist harumwa shi tuashama na mkumuri. Rito shinda rilime intuholi yatu. Wami nga muamini, nga mumtahoni muamini. Mana ni mambia wani muamini, wasi walobesho nongo uriwa no harumani tiapi fanyishi ha, wasi tujuru kana dutu. Intuholi ili mabano. Dan les années 2000, harumani wakati waezi ya Fazwil, harumani umji wa nonroni, harumani 2 hektar, wula wa 140 toni za intuholi. Leo mleje lengeri na 68 hektar. Leko wafanya chisa abu haruma mwaha. Nitoka na 2760 toni za ntuhole. Iti ntuhole jushida isaidie. Imwali. Iti ntuhole jushida isaidie. Ikomori. Na rjanyema kena ushida isa 100% ikomori. Bili tushinda isi 50% ntuhole ila mwenze watukufu. Ane karu continue. Tushinda ruwasili kwa 100% ntuhole iwa ukomori. Ngiri produzo ukomori wana. Wananyamu. Proje maurde hiyo. Neka mazari kianzi ya ni. Loyongeri jihamba wakangeri na shirika rongolo oniko. Hazialo, ununuwa ntuhole na uhuza. Shirika lo, gili na madirekter wararo, harumantini. Direkter nasional, direkter regional, mwali na direkter regional nzwani. Gili na wanruahaz, majestioner, makontable, chef wa resursi, direkter de resursi zumen. Kaisina kalte ya hazi, kaisina watukufu. Na lo shirika, ununuwa ntuhole, lihudu ntuhole. Mwafikiru ndini shirika lifanya wa intuhole, ardilu huji intuhole. Ambwani ukalo shirika libavu, rana lorleo na loleo. Yo tafsiri ya babu, zo hazi. Nabu urbarikisha ya kiba ya inti. Mana mapesa ya rikuyatu wa mwenzia haununwa intuhole ya ingia baki untiju.
ubure uvungwa mana wandu wengi wafanywa hazi babo na hizo ni hazi za kweli mana recreate richesi ingiao harma inti babo to para mapesa abebe wandu hazi babo rwana na ubure rwana na nza mana inti holele o shuri shahula wa komori wengi wa domoshia wa komori wengi wa fixes primal na mbali ha inti holeyo ndwa huza onrovi wa yuhuza na fonksio ingeta hapa inti hole ai ngamu amini ukanikai inti hole ishukufamani yo namna ya uka zabaki irzili mao shike thamani yo namna ya uvunguza zinza harmainti yapo watukufu kartozi ya babu mana timambi ya ni ukaifalsafa ya wana na zinza ya ubarikisha ya kiba na wana na ubure lazimu urijiki mu haruma shahula falsafa di uyu ngeromba mwezi mune kamuro aminifuanyu ligerifanyi nganyu yatu haruma yesu wala mwani nganyu ikawa yifanyu wabano na mnaija na washowani ya rongolao misibahu afanya nganyu ya muhogo na nganyu ya friapa watu kufu. Iyo dalili ya uka utaala mungirnao harumai ishiswa shatu. Utaala mungirnao harumai komorino. Shalakin, mtuti ya maparante zibabu, yu problemu lomu na yu harumai ntino wasi na siyasa kaikomu. Siyasa yatu yu kaikomu harumai ntino. Zisuro ngomba siyasa temihimu, mana belibano lio leo harumazi kamerazino, ngambano ni mwele zeni siyasa, nimwele zeni falsafa na vision na ivinga na barnama jangu ile munamini munibo aminifu wani ndio rongo la siasa watu kufu ni kama zamu ndio aminifu sijoti ya barnama jizonzi yani yoti siasa watu kufu hiyo technique wo taalamu namna ya ufanya ni watu kufu leo zinongo pia ngi siasa ni kama zati wasili governor zoza nyangu wafanyao mlinge ngalio harmo muji wa wanani imru alio na efami ni bavu mane kama za rongo wa topara wandu wengi babo ikamde ni mno mumi komisera titani jua mabale ato na porte andini ato shida fanya ndini harma serikali yo di heli poste zikao partu harma michi wanu ngalezi profit dezo de imru au de imru ashangiria hanguvu titani jue mabale lenge na ilmu ngena ustarabu ngena ngwa jushina ya porte harma gouvernement befali mradi yo di siasa watukufu ne kama ndao aminifu wangu suku maifu mobili maeni vote tiwasili bonovo siasa komo siasa komo hatafsiri au kantorenga de wana walio na ilmu wajoshinda barnama jino ni rongo wa waiti nziani ni watangulise kapsi siasa isiasa artoregeana harmamaha misano mjemunudise eba inganu ile ifanywa eba intohole ile ifanywa eba nazaba kinjoso rongo abano zifanywa voila yode ni namna lazimu wandu wabimise imara wandu wa siasa ikawa ndao harmazi helezino wandu wa udise ulana na zuwa kafanya amna mvanukane kazi nongozo zingi anzani basi kasi mwagoro ngoa amba vano wawe ruvote vano kwa kariba komiseri kwa kariba udirekteri wanu kanoa jipozea masu alayo mana watu unawa kama yesha yao yande usoni nivodevi yao yi ameliore yipuvardasha yao yi ameliore ya hede masu alazimu urijibu leo wakomori wa mwali wa elewe hede mana nungambi yao niuka ritoshinda rifanyi inganyo yato na inganyo urijao rifanyi watukufu inganyo ya mafri yapa ripati parabaha tu karmali chama lahuri nga mnafundu wangu Dr. Twalibu washi uziwani ikawo misomo yahe ya ujuu harmai doktora yahe afanya mitwala ya lfuriapa shio shahisha doktora shuanzi harmali furiapa wae mtaala mwa furiapa yo shahidifu ntano mambi yoni wako kama nunguni zurongo wabano tisurongo watu hili muyonge ibano basi mengo numazi nga nunjema ikawo leo duniani waelewa denganu ya friapa. Mano ya denganu leo ya ruhusiwa mlukao alio na sukari, alio na wadu wa diabeti, ajua uya, bila tabu joka uyonzi, bila okun konsekansi, wala kasi zilwa, amba lazimu uye kantite fulani, mana nganu yoka ina sukari ya uvuru. Nganu ya friapa, yo mengo numazi ngano zurumiluwa, usipanya isha ulashamana, ikawongo wanrumundu nga harumazi mediazino, mchote mwanye uka, nekama zamru kashi na mwesha ulashamana dukani, mrupa friapa umfanya mwana hii. Nongozo pia rezienshi. Nganu ya friapa mengo numa nganu ifanya us confiture nganu ya friapa afanya ndongo nyingi mi harembali na bali lori afanyao nganu ya friapa hiyo njema harma mi hare yao basi harma dipe wale nganu ya friapa wichanganya sana nganu ya muhogo hiyo njema harma afanya dipe watukufu ngiri jao rifanye nganu ya ndongo njoma mbiani mwesi wa mwalili to jihambia kwa mwalili na mifriapa mengi atuchara fanya ndongo hiyo kasi na mifriapa mengi wasi uka na mifriapa mia mia teni Runga babu ngira na mifri apa mengi. Ne kangir tahori fanye nganu yujo isa malino na komori ino lazimu ritabu yi mifri apa. Nabo de ibahano barna magia tuyo.
برنامج الجوري تنزاني بانو هرمي محمد ساني هايو يسوكا ناريتابو ناريتابو يزيلمي مال نمبال بس ميقول ميزيلمي الجو ريستابو مفريابا مفريابا ايو تكوفر فكري رياتابو هرمي مبافيا ميرو mana mengo ni mwezi avantage za onfri hapa wowo seke odo umuri uhifadhu zedi zedi imiro imizi yao mema harumai uzi ya imaji harumai izi plasi za tolwa uka harumai pa geometriki ya idawla ya Komoro uka harumai mirongo bo 30 metri ya kalazimu maranya wasilime harumai zi 30 metri zuwe ngefikiru ritabi imifri hapa hukifadhu imiro rutumaini harumai 2 deseni banu imiro yatu ya shuki maji marudi hili ya kushuka maji na njoka maji hudu hayati mifrapa yangi resu ankuraje maranya wa yatabu wa sirikali riyatabu harumai mabare rankuraje maranya wa yatabu zaidi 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 ileri kena mafriapa mengi rishideri produzenganu nyengi ijue se mwalino yise na Komoro basi nekatu rungwana mnayu lo shirika yo societe ya ufanyanganu na uhudzanganu kwa uwanruahazi yore baikisha nyakiba ruwana nanza mana ngeru tumani yao kanganurujue fanyabanu iki haurahisi iki makakula raya mkomori ajushida ya nini wala zone sikira rimpropozi yao ni rimambi yao ni rijohu tajia muribu aminifanyu jirziti nziani karna uzi harme friapa mana mbiyo rize ndao rijiki imu haruma shahula rituja imatayatu matafikiru ya fanyo watukufu matanazi matanazi ikawo wasi pia ujua hili ya fanyo wao ujiru waka bano bojana duhu wazi nadi belo 2023 wakati kawo suwa huwa nadi wana mashini wa utahani zinadizo waongo wa babo wana mashini wa usofe mbalidziala nadi imataa lao ya ingi ya babo kabisi ujiru harumaza ferizizo problemu rulo na ebano duka inadi uyo uyo ifanya ngandi maisha ya mwali maisha ya mkomu riahe hauka uparanruda nadi uipishi ya mataba lazimu uke naralmi ya teni lezijo tosha upihi mataba yayo maisha ya fanya hali maisha ya uhali na bojana na dizo mengo mbazo mengo za kaburi dizo zija jeje watu kufu wanadamu waengeze ha na rabusi kwa fanyo proje kukotie wando watabu imi na di harumai iserdoe ya mnimashiwa na nondoni na za jando kwa paro fanyo proje maorde iyo na bu proje ya fanyo lezane 90 kwa paro uja proje maorde iyo nge imuhimu ritabu imi na di basi mengo ni maiba harumai barnama jina ritabu zili mijia rezistabu de imi na di minadiri tu ya tabu harumai iserdoe renforce minadi ya yaka bojana remplace ya ikawdi ya lemewa. Ritu ankuraje marenya watabu imi nadi haruma ya mazamba yao. Mana watu wana itanafu ya imi nadi. Ritu maini haruma maha mitano. Di surtu leo nekarifanya hibrid. Mubu wanru wafanya wa hibrid, wafanya wa mitasyon. Warenge imi nadi mili wafanya kurazima haruma maha miraru minadi ya ingia za yao. Minadi ya ingia za yao. Haruma maha miraru ngertu maini yao. Ripare nadi. Jijo chongesa jishide seyede u hayati wa mru mwali, hayati wa mru mkomori. Ger aminiu ukanekari tabu minadi mengi haruma 10,000 pie za minadi ger aminiu uka ritoshinda ruwasili uka rudantano za nadi rantano ruda moja ya nadi riali nazo zika rieshi wakati wa nadi bano ruda robo inadi fanyia uka nakakula mdu atahao nadi yo mauri tishindu shinunu lao neka madzaru wasili daraja yo ritoshinda ruparezi nadi fanyi mata nadi ya joka rahisi watukufu doli tira mata nadi ralistamia na ralalifu amana zinadi uzozo ngizi khali matayangi ya hali rahana ya iranu nwa mwenze justoma yode mengo nmazi nongo zirege zao nyuma mana ya balance commerciali ya tunge deficiter mana zoe kao reproduzo harmai nti ngezi hali rahana uzozo lao mwenze kabasi namna dola harma osikini na ikaka rashi la rafanga namna rabuduza zunongozo yode mana nmambi ya nuka barnama jimaru doyo yone nge muhimu halisi halisi babo ngeromba mwezi mbu jirifanyi matayatu harmai suala mwali hautabu yiminazi hau wengi zaidi zaidi watukufu karsizia watukufu niroba mwezi mungu ne kamuru wa aminifu watu ufanywa aminifu wanyu isukari kwa fanywa harmani tino rabu 1902 atampaka lezane 70-75 makati ikawo rarenga uhuru de mashinizo mkolu wako zibinga anenazo malarenyo sukari yoi fanywa wabano watukufu loenger 2023 angeru mwaka nashu nafanya sukari atatase ringeringi ya 2024 ngeru mwaka nafanya sukari watukufu tushida ifanye sukari yako. Leo mwa ifanye hatunonge ya decoration, wanru wa bingi wadahe tsari mashungu, wafanye rambu. Kama si mdua wanao valeur mwa, wakati kao mwa mengo ni mwa shilimi kao shenza valeur. Mana shide shilimi shiriba we sukari. Watukufu. Sukari kao yu muhimu uso ni mwa manadamu. Mana mlokasi na sukari waeka na uhayati. Zongo mziju wao.
watukufu. Yede imana, rijuwa nkuraje imaranya, watabu ini wa harumazi arudhi zao, jahili wa mwali wa kota bimuwa yayo. Mana ngo buwa nrongo, basi arudhi zao sparahari, desi arudhi za mi wa mwali. Mto tabu ini wa, nekamu wano, ikantiti ya mwa, laobesho hausha shibe mwono, reproduje sukari mwinyashi, basi mto nkuraje wa tabu ini wa. Rituwa nkuraje wa nrongo tabu ini wa. Harumazi arudhi kao leo, kazikiri hindu shangina mwongo kiri. Mto sensibilizi wa nrongo tabu ini wa. Ngobo reserve nyingi za serikali kazalima harumaisho ya shamwali. Ritotabu ni nyuma yayo. Ritotabu zili mizo harumazi aruvizo. Rituma eneri jerifanye sukari yabu. Harumaisho wala mwali. Bak tangazi ja, no produce wa nyuma mengi halisi halisi. Pourquoi pas? Karna wa kuraje na uo, wafanya parei. Nekangazi jango fanywa sukari, mwalingo fanywa sukari. Yoto saidia, ruwasili ukasukari wawo komorbano, ngeifanyo wawo komorbano. Walai siyasa lazimu uribingi. Dei ni bavu kamna shaula taharmamua. Walau besu aleo, kasina zinchilaza uwasili harmayo nungoyo, le kamna shaula taharmamua. Zideche za mua zile wandu wala tao, zile ufanywa biogaz, ziproduce elektrisiti ya rahisi. Basi leo nekangeri na kantiti ya mua, ilio nyengi, ikawamba deshengezi nyengi. Sujua rihire, mashirika mbali na mbali. Rijerifanye biogazio, ripare mwenji wa rahisi watu kufu. Karina uzi ya babu, tifumwa nongo nyengi. Imatimati na zabaki, ikawozo limwa kantite, harma periodi, wasi kashilu zikonserve, namna wakasi jipara oblige, rinwe matimati mwenze. Watu kufu, zono ngo jushida rizifanye. Mana ngerina uzi tanarabu ngerina nyirimu. Karit saha, matimati ya joka, ngea iwawo harma komorino, yala mwenji wakati yonger na matimati. Ndema na mambi ya wani nongo itashilo wabano aminu kartoshinda riunde kumuri yaku, kartoshinda rudi nzi yaku watukufu. Nongozo nga mzorongo avik fermete, kasi nga muaminu kartoshinda rifunga zorongozo. Na mtaho mara ya mundu nga wabano muamini. Na wasi nekakara amini, babu maori rongo wakanti yaku kaino paro ula waharma osikini. Na hakika tani, inema mnyezi mgu haribayo ya ardi kasi wanruwa kama sikini. Nyezi mga artukuza, arba neema, ikawo wengi kawabayo. Wasi nekarishida irayurumia, mana kasiji amini. Watu kufu, narji amini. Ritoshinda arunde yinti yatu. Ritoshinda arwane na umbura. Ritoshinda arijiki marumashahula. Ritoshinda, rihafifishe imaisha yara ya mkomoro, watu kufu. Basi, karna uzi ya babu. Yerobabu mizi mgu, ishahula shankuhu shatu, vishifanyi harma yintino. Mana mengo nmasi problemi zili yobano leo shireo. Zipula esi fanyi wanyangi, kasi dumu, kasi homa, mana ishahula shanku ushila omu enze nge shijau hali. La duwani nge ikawo tena hali ikomplike zinongo. Mava mana wali yo kasi sahilisha zinongo zizo. Mwadua lao kangeri na bezwe na ashola shanku ushile, ile jerisi ezi nkuhu, rishine rizipari haurahisi. Bilda lao watukufu, geri jaru fanyi ishahula shanku usha tu, harumali suwala mwali. Bala harumali komoro. Mana shaula shanku huu neka mkojwa nungwe fanyawa shaula shanku huu wataalamu wasoma yunungoyi wazinyeshi washifanya wanabia kosho fanyawa na masekele ya mfiri. Basi wakomori mundu ngao toni ngavi za masekele za mfiri zila taupa rujuru. Toni ngavi bure watukufu. Kamishiduzi sabu tonizu. Shota nganiswa na buru. Burulo wasi lima ngerinai ardhi. Nina namna ya ulima grand quantité yo ma machine juste wandu aseshe masekeli wandu abroi wafanye shaula shisho wataalamu wa babu wasoma irongo hiyo ngirije wafanye shaula shakusha tu basi ne kama dangere fanya shaula shakusha tu hauraisi haru masekeli likawa mbalo 0 franc huko Komori gambanu kasho shaula juka rahisi ne kasho shaula shunge rahisi yo de problème lo irema wa Komori kula mbro tshida fanye pulai wafanye ziplai watushinda wazifanye hauwangu. Inkuhu iso karahisi. Nekamrulu nge fanyo shaula sha, nge fanyo nge iso nkuhu, arumia depas zara la hamsini harma nkuhu, basa tuyuhu zara limia, katuyuhu zara limia hamsini. Basi yote rahisi. Rahina kilu ya mabawa, ikawamba lazimu nwe kilu mbilu anusu woi sedaho, watukufu. Na yu namna wabarikisha hii akiba yatu. Mapesa ya lao mwenze, ya zii harma inzi. Watukufu. Babo tijigurisu ala lahanda, dauka ambazo nongozo barnama jangu wandu waijue na mnaji njono nubure na nzani barikishi na nyakiba. Ibaki leo nongozo ntushidani ziti nziani holiho i guvernora hai hili wandu warongo wao uka leo otonomila wakafisi itolua marumbu wanungu warongo wanungu nyingi
mabeni watukufu projet yenu ina fazi mbili, fazi ya hada na ritabu, fazi ya hada na ritabu tis aminu uka na ritabu ngeita hao mpaka buke mfaume ajure ba autorizasyon kana mtabu minadi tis aminu uka lazim uripare autorizasyon na mfaume ritabu mifri hapa tis aminu uka lazim uripare autorizasyon na mfaume ritabu miwa wakomori wa mwalimundu ngao wa mwalimundu ngao khaswa ino proje realizabu fazi ya hada na ritabu ritoshinda ritabu zinruzizo ibobu dunge fazi ya bili namna yozi transforme ita haon chida wakati huo ni mambie ni ukazo tinchida nyingi leongo paro raia moja afanya proje ya saidua 30 milio 40 milio uvani uka guvernora ya shisi wa shamumali sirikali ya kamili dekasi na namna ya wafanya barnamaji riparonanda mwajo kubalua saidi wakumoru mundu ngao ngomu aminuka guverneri kasi na namna ya ushinda ulawa anda hadisi na wanru timpaka ike daula mana daula ngeitaho nti na nti wanadamu anda watolezi problem zahe wamtolezi proje zahe wakubali wa msaidi wa mfinase wanadamu wangeri na wata harmaze rososio wakubali wa individu jore finase harmaze aferizizo bano nuhambia wabano harmaze siti internet ya mkula suku namna mandiskusio na wanru yosi daula nungosino ngeitaho starabu na determinasyo watu kufu ritoshinda kiezi nungozo nziani. Na muamini ukartoshinda. Na wasi lazim urshinde. Maana ni kakara shinda. Kwa kana shinda ratuwa nzi yatu haruma tamu. Shalakin. Ili suala la yu autonomi. No suala. Maana yomba na lazim uriwane. Lazim uriwane taregeze ordre konsyonel haruma iso shamali. Haruma iso komori yu kamil. Maana tawangazja wana bezwene autonomi yu. Wanzuwani wana bezwene autonomi yu. Maswa ya komori pia wana bezwe na autonomi yo. Inake azali na iwanru wahede kwa wasi na bezwe na autonomi yo. Huliyo hongu haruma yezi ngu watarenge zimali wajifaidishe. Iyo hongu wana lazimu sonti pia rihimeri wane. Sonti pia lazimu rihimeri wane mbana yo. Ata regei haruma ordu kondisyoneli ya 2001. Na nekama za regei ya babu, izo kwenye mjoka na fasi na wangu wote ya ziproje zinu nzia. Ntuzi ya babu, Masele guverneri nina ukiai barnamaji yao na zinu kuikawa wazitekeleza manangiru nata siku materimbali na mbali wanduatishia wako Presku wanguwa jibu wako parapori ya zide zao na zi program zao Ritonda na uza suala tena parapori ya hei zi barnamaji tujuru Namna je, ujo shinda ukonvenki wa mwali, maranya wa mwali Waande biro devote wanda avote, usuwa na wanda avote wao Mana ngerikia unye, ngerikia balibala nyengi usuwa ni mabarenu urenshu na malahu na onduwa liyo Kuna mgerongo basa mamna vote ngena manandiri ba bora tisade na vote bora mana na kati ndesi vote tisade na vote nongo de uyu uyu e bangu wa hambi yondri ni ili wakemakini ya mazuro huzamba kweli ya mwendofu mobili nende na vote mru wangu na mtamani kwezi Marahaba so ala yu jema mana ni kamlu kandida bali ngo tsa hovotewe ni kaule fikra bali ngo tsa wandu wabe uabinifu abo so ala yu ka na mnajejele o wa mwali Harma kadida kumiri liyo handani Wajuhuna waka lazimu wanuvotele wami Handani Ntujibu uka na wangalie barnamaji Itafauti deja handani ngi harma ya barnamaji Ngwe harma zi fikra za nyumeni na zibinga Amnamba ya barnamaji yoyo ngeni tafauti shawa na makadida wawo Na mtunde Izu ondu wawo warongo wawo Falsafa de uyoyo Ndongo de wizo wizo. Panza ta panza rehema. Marongozi yao kawasi na rongo wa mambi yao nizo. Na vano mruwa siyasa ni kama zao votewa. Ito lazimu ni kama za mahamita noho ya komo. Wa mwali au wa komori wajawa huudise. Ulawana na ibarnama jiaho. Ehe, vale intohole. Ifanya jeje. Ri intohole. Rifanya nganu. Nungo zile zipanya amnamba wakomori ngo mna indikatori ya unijia unievalue. Eba shinditi wasilisha imandane nakana hili nakana kerongoa. Kwa mana zile shinditi wasilisha. Amnamba shule shintafauti chana wabaki. Mana wabaki kawasu wenesani, kawasu mwenesani zo waja wafange. Na sinungo mwalindili yao nazo walao besho alo mkwa bao aminifu. Mahamita miwapara kamjua saili na nungo joka uyonti. Mana kamambia nuka ngo wana nungo wajua mfanyi niyo. Yono kwe handa. Dei ni bwavu. Ili harimu wakati uno zino mbana watukufu
baude bahano nsauni sasa sibilizi wandu wa ilio hauzuri ukalazimu wa ndavote zino mbana omwali ya lazimu uziwane muelewe uka mwali ino kaipara nekaka yao na mbana sukia handa rukopara o ministri ruwa na mbana sukia handa mkoja ministri wabili mwali mwali ngobjobu kama ministri maili ruwa na mbana iyo rungoda ekilibru de pouvoir iyo mbana ya maha na maha na maha na maha wandu wa iwana mwalibano tarukwasi libabu mwoy mbana ya autonomi na presidence tournante ufanyo ambargo ngabi atandwa kwa silibabu mufuna wanru atandwa kwa silibabu watu kufu kabisi jabo juzi 2010 rukomvote raisi ikililu basi karawa silibabu nekato na ukatia farmasiya moro rabuzi izo mbana mwali inu watu kufu nga mweshile zioni yu kaipara nekaka yao na mbana wa mwali mundu ngao harumbazi nyakati zino ngomvani ukai autonomi na eturnati itoregia bila karawa na mbana izo tikweli ino mbana da lazimu mwenyelewe bana abasa mbana ino ngeri wana ujeji na ino yezi ya shigusha mvu yezi ilio na mru mtakabarif kata hailisha ata hairitishe na mnaje jerjuana na imri ino tarregeye harumazi nongozizu lole lisu ala lirproukipe uwasi yonti pia lole lisu ala lirafilisha uwasi yonti pia baode baha norutafautisha nao na wananya wasalia maana ngobu warongo wao wazingizao mijini na umambiani ukamsedemu avote msedemu avote maana maheda mvote babu ngo msaidi yao babu ngo mhalalishao sharia shazali ni mambiani wa mwalimu hambilo yo mesaji okazo tikweli azali ya shanji sharia shino 2018 ufangi wavote 2019 wanro wa mambiani mwisenda harumazi vote waka pia babu wa shangiri ya kandida akorongo lwa magoli wa mdungu pia basi babu halalisha ishara shazali babu mana wakoda harumazi vote ili azali atoyo otonomine turnat mana nguwa akwizyo maure darumazi vote mana ndara anteri bahati ya otonomine turnat basi wawo 2019 bali wakoda watu wei otonomine turnat gamu amini uku yoka ya kadenia yao wakona ukawenda harumazi vote yu bahati ya uka washindi wa mshaji raisi azali wajiwarege harumazi kanuni zile zaka yode makuswada basi bubiri mahamitano mbana ndini rashida raiti ya nziani ya umdestabilize azali atarishide rimto webabu kabusi kabusi wami njoka dakor nekai wa mwali wako mori wanti pia wako kubali ukangerisa vote wazi vote ngerizime nyao kabusi vote nekano ngoye kwa shida iwasili ngerisuiri wakababu joshida rimdestabilize raisi azali rishidi rimbingi haruma transition rifangisa vote zaki rimto Delewe imaranya kwa sasa sibilize harma ya nongoyu. Rifanya mahamitano ya uzingiza harma ya miji yatu. Maranya kwa shida ra kompanyi. Kabusi ta siku moja wa shida wa shuka maranya kumi. Harma ya mabari yatu, harma ya kapitali zatu. Wene tabula wanru farantano wa rongolo wa mabeja. Wa shuku ngazi jababu, wajipara weke. Kabusi maranya wa kompanyi. Yo dalili ya uka. Vote leo zija, shino shabah. Naruhusiwa, maneno diktatwiri. Kabusu wakati riko rusu wa ringe mijini ribabu heza mferizino. Soti pia rikarifungwa. Loo ribuliwa, ribola shaba hasha uka, ringe mijini, rileze maranya, rwaeleze zanjwe, waelewe, uka lazimu rihime wafubato. Yezino lazimu ruwane nayo, kaka lazimu raleza shaba hasho. Ngeru wanruwa gitekeleza harumwezi bote. Ile rijipare, an kontakt na maranya, rishine ruwa sasibili za harumwaza mferizino. Yode faida ya handa ya zbote zino. Nengo bo khatuari ya vili. Neka maranya kamada mavote na mjue ukaneka kamada mavote hazali na wanru wa hewa tupara vote zino walaka wanawzi hibia na neka madha wazipara hao halali wawri bano khatwari ilio khatwari nge babo mana tafsiria babo shitelwa shile shajiru 2019 zinkuli zile hazalali na azona livushe bile ngelito ati yekoti tahafu jenza marashi lijo pepeza harma dunia adongo jikaza mbaide mdua fangisa vote za halali ahia ki demokrasi na nekama za parazi vote zo hauka vote wa hai wengi wei wa komori mana bale wengi mbude wabu kwa singa na tena wabu nungu sadu ngabo pia za halali ato mritisha ima na heyezi na wabu nungu za halali mana rivote mbua watu kufu
خطوة رينجا دي باب نيكا كاران دارا فوت دي مانا ني هيراو يوا مالي وان غاليو بام ني هيراو وا كومور وان غاليو بام وان سيبيا نو هابي ندا تورا فوت هاو فوباتو ندا تورا فوت هاو فوباتو ريتو ماينيه ندونغو ميدي مانا واس كارالالا ngeri mu oblige o ngeri msonga hata mpaka vote zino zikianza uhalali ashindazi hibia beneka vote kasi za uhalali ashindazi hibia ritumainie uka dikoti nanku di alipida 2019 liliona vushebi litukizao harmali dunia rimsami zelori simtoelo ritumainie wakati de wao shide risasi bidize maranya haruma wakati wao shuki zepareni jahili ruonao ka deja kula bahanandao harmani ntino azalina lawe azalina lawe azalina lawe yede bo bacha vote Nika kazaka jimbo local kwa hizwa bojana. Nukuna rieleo kavote zino shino shabaha. Shaukaba neno shideri mto. Yode imana. Haujieleza. Mana ni hambia wa mwaluka lazimu wantungu yedu wa mwalishe wabaki. Parapor na ebarna majina mtolea niyo babo. Ni khaswa tani parapor na mbwana ashimwali. Nimbabe ni uka ngeni makandida kumi. Makandida kumi wana washimwali. Sonti rajitekeleza orta wa aminifuani. Bili mwambi yenu uka ngomu unao kama kandida wao wengi. Bili mwambi yenu kama kandida wao wana fikra mbili basi. Fikra ngezi mbili duwa mwalimu chagu wao. Ngomu chagu wao makandida walio na falsafa ya ushangiria isi ya sayamu ishi muazali. Raisi ya azali. Ngomu nana wami, mwana wani, Miradi Ali Abdallah Washinyimashiwa. Niliwe kinyume na fikra za azali. Ni mbeno seo harumazi media zonti pia. Ukawe manadamu wapeu, mwenda fikirambi, fitna, atahata abadze masuayano hayo politiki yahe, ataharu wasili shaharuma uputuzi. Nisubutu tihimiti rongozi nongozu. Nimwaniliyoye otonomi na yeturnati. Nisubutu tihimiti mrongozi ya raisi ya zani. Ukakara kuba lwa karunomba nafasi. Na wasi na waye mpaka mundu shingoni. Abenze kabenze angeshuku. Nani kandida mumali asubutu tekeleza mirongo maorde yayo. Wonti pia nguwafari yao azali. Mana onti pia wafanya hazi na azali. Nekati boju zibo jana. Nekati boju jana leo. Wanruwa onti pia wafanya hazi na azali. Nekanga mwafumbo bano moja moja wakazi wa mwali. Fazwili. Fazwili de imru atuongesa leura wasili manu. Mto mwambia imano homu yesheleza. Amba mwamadal saidi. Akutuwa manda yahe. Ile wa mwali iturnati yao ije. Ile wa mwali wapare warume ibo ituri yao. Harumazi eleksyon presidansili. Akutuwa manda yahe. Fazili watukufu akutoe manda yahe ili ahirihende se aritole otonomi na etornati harumai maswayano. Yomru azali. Ata leo na wenge rongo ukawaye na azali. Azali ngeko raisi waenge ko guverneri kana ukubali amlisha. Ngedota leo alio guverneri ahambilo wama waye sile guverneri wa azali. Denge jidwalilisho na ushuka miduni sini azali ya ukakula namna nge mrodungana na waye ya usedeba na majahe. Watukufu. Mubosha Buhani, vice-president, akana signature, ajojua aziyazu nongozino ke kazendi, manoe vice-president avotewa. Mto mtoliani vano, ukaraisi azali, proje ya uka akontunye imanda ino, inoti ya leo, ino rabu 2006, akabe nze akontunye turile senenzuani. Shalakin, vice-president Ben Masoud Rashid, onurongo waka waemle mevu, wae sujani, sujani na hikma, kamba na fasi. Amambia ilifo turi ya denzuwani. Waena kamba ala shurupi. Ilifo turi ya denzuwani manangere lindili yao. Upresidant wa ujeri kema kandida. Ilifo turi pasi ya denzuwani manangere lindili yao. Turi ya jemali niri kema kandida. Karno hoba nafasi. Kwa mkubali ya. Shabuhani. Rikofiki ruka wawo sujaan. Mana wamengo numai wanadamu. Wa makamali deru wa mali mawanile otonomi na yoturunati. Marenga ziriski. Ulio na eksperiansi. Harma ya politiki. Rika rielewa. Ukakuto mbaza li nafasi afanga zinengozu. De utumainia de liposho la ho kasi jwara lingabu wabolwa uhudui autonomia mwali ulatana ibahati ya ima maswa yabaki leo turu ngervoto marayani ngazija zo pia nunguzahu wajana zo Mushabuhani kusimdu leo wakawamu aliwamu mwali wawo aminifu longo jikazo ukawode mru watoe autonomi na yaturnati wawode mru jwe regeza nga muhambia ukawamu mwali kawale wakawode ujwa regeza yaturnati usa utrahi mwali wamwali kawahule wawala kafu utamaru mandogo joka uyonzi banu wafanyi hatre truso numai wamwali nikakusubutu wahabilazo nga muhambiozo leo banu wasi wana wamwali rihimi rito wanilia mbana ino eo kamuhimu wajana bilo wenesa ukakusi mima rama mbana ino kasi na uaminifu na wawe
Ndongo ndinde wene sama ne kauka guverneri kwa jo continue siasa yaho ya mshangiria azali ya uhedese autonomi na ya turuna timbali. Kasi na uaminifu sonu mao. Watukufu. Na muhiro wa mwali musikia na uaminifu na ibana yu. Ni mwambie ni Basi Abdullah Aziz. Afanya kampanyi pia haruma ya mwalini. Haurongo wa ukawaye nye ungo muhono isiasa ya mwishimu azali ikawada mtahua ake guverneri haruma zihele zino zijawabana. Au shangiria emergency à l'horizon 2030 azingiza pena mwali na mamilioni watukufu ndo ngwa harumazi media zero kawesi mbona sikiti cha ora na Abdullah Aziz tele shabu hanna fazili mana au deja matretre twato wa mwali ngwa jo kwa matretre watrahi mwali pemba de Abdullah Aziz ngena mali Abdullah Aziz ngena sheo Abdullah Aziz kasi na mrukasi mjua harumai komorino Abdullah Azizi waika baila haruma mwali apo haruma fami kaomba yodi ya Tanganyika pia kabisa vahamu kao fam Abdullah Azizi kasina fami haruma mwali Abdullah Azizi wa Rwanda na mila aliona daraja general haruma ya na mila shimali Abdullah Azizi ngina pia zungu kaya kaya stahiki leo akawaide imru aliyo haruma media zino arongoa kawaye ngehimo ande kandida ajashinda na azali hawani lazima na za shimali Ngobo raia mumali kajo mdunga harumai mba na iyo. Bele ode wami. Ata wanru wa. Unahenda harumai miji wanudu safende nani. Afeno ala ahabi. Wanru takawasi njua. Ika lazimi ikede wae jokanyangu. Bia haraya. Aono ambabo rana laji shukize midunti ni azali. Ilijua parofome wa haraka. Aduwala. Ukango mumali alazima wanili. Ngomba na lazima azuane. Haraya indongo yu. Akubadu udasaidia siasa ya azali. Ya upewu ino idio vana. Yo timru lewa mwala lazima muami. Mdu waka abuduzao kasikete ya sugu hijioni. Ata upara leo na waenge na tama uka waede kandida azali. Ajomu yepole harumazi bote zino. Vano rozorongo wabano leo. Wanrumadunga harumai zime diamani na bali mitingi yahe. Wuhi mimdu warungamba waede kandida suafu wa azali. Watukufu wa mwali. Na mrabu chonda sinongo zilo. Yue tsede imdu wa lazimu mbeo aminifu. Na msafara unora kabili unoba. Kasi mtaarifu harumayo nongo yu. Haonda haraka. Shamina yu azali. Abdunasuri yu azali. Akano mewa harumayo zilo. Bako akadirektor de kabine wa shabuhani. Falsafa de uyo uyo. Militan wa serse. Mwanachama alona karte ya serse. Leonga nongo kawaingi jua. Lojua latuwa. Lojua latwa. Lojua latwa. Lojua la kweli. Ngirjua upia startibuzu. Mana nyangu wa shafio. Ikawa mba wae milita wa serse. Mzamani. Elections za 2020. Akushila na mfani. Kula mru akoda yi mba wae de mru wa serse rana mnyahe. Wae de mru ajuja wane mba nae. El madani. Adungani na kiki. Kiki mumjua mba wae wa peura na azali. Weda ka minister de l'interieur kama si tabiambi deno kafanya armenti denan mkombe safau atola candidat na docteur Nakibu secrétaire wa CRC secrétaire général wa CRC pendant des années directeur général yo pia fasion shangiria siasa ya azali watukufu makandida wao woshinda kwa makanda ongao muhunu siyasa ya azali. Kwa watu paru hima wanu suku, warungwezi nondungwa wanu leo. Demana ni mwabia wani wamwadi. Ukashua kasi nyengi, shuangai mojabasi. Mchagwe wami, mana wami. Nikubaliu. Nwanilei mwalino, nwanilei mwanashi mwalino. Mutumaini enrongo mbili. Ima vote zino ziki hauhalali, hazaline wanu wahiru watowe. Ritumaini ordre constitutionnel iregeye. Ni mwambia ni tena musikiri manekaza lala wababasi. Ngo makandida wengi warambi yao ambaye. Watoruma mahamili. Wabe wanzuani turu yao. Ngo muamini wanruo. Yae makalima karsi jua. Yae makalima karsi jua. Warongo wao. Nyesi mna jani watimilize zwe kaudu warongo wao. Bene kaka watimiliza. Mbanae continue. Mbanae continue. Yemane mwambia ama lazimu mpare mwana mbana. Beni nongo ni bavu. Nekama za banayeno adeside uhiba isi vote. Amtsaho.
ibile tiahuri joka muitia muni ba uaminifu ne kama za vote ziba muni vote wa mali 60% bile tezo na mzuanilio amtangulio pareni ibaki ukamtondunga ngama aminu ukamtondunga mana deja wa mali wa evuda mtondunga amtumainozi bile tezo zigawe miri mizumari mawe moro zipakije mali karsi mba nafasi avenze kavenza ilfu ashuke mahano lebana nahambia wandu ukazini za affaires za bonovo zini za affaires za bonovo zino affaires za baiti salama wandu warongo wao kazini affaires za bonovo ngirtsa hao mdu aje ya bonovo hai haki basi ne kamro ya bonovo hai haki bimro ya baiti salama kaya haki babo la harme problem zini za affaires za bonovo zino affaires za baiti salama yodi priority ngirtsa hao manamme ajo kabili ashagiriane na mdu atoka baiti salama quel que soit mdu demana na hambia ni wa mali na mchague bile ya bwana yatanguliwa ya vinga shampa shahuri ni merokati ile imwali ipare mwana sujai akubali ukisakrifie harma bwana ya shimali fikiri shimari rongwa nyingi hauba ya diskuri yetu mesir guverneri utona biandini hauja hauba ya diskuri yetu inorai kuna leo ni di mpango watu uno kwesi toa marhaba hamwiso mboshe marahaba manama journalisti kao kunuudise masuala wanikaribisa harumazi media zino ya mboshe marahaba wakazi wakomo ni mahala yonzi wajipara wakonduga on live harumazi media zino na mboshe marahaba wakomo ni mbali na mbali wanihi rao telefoni haunifereshe ya unanakuraje uka ibarnamaji yangu yode ibarnamaji ya lazimu kweli itibenziani harumazi zino bali na mbali nga mhiruwa nzuwani mangazijani wanru wengi wanihira wana kurajeo harmani nongo wengi mwagoshe marahaba waja uu nihambie wa mwali ni sista harmani mesajio au nihambie li wakumori pia darundera vote yaridhiri lao na uhara ni profite vano ni mambie ni ukaraisi azali shahula shahe ayao de uhara watu majiahe anwao de uhara watu zinguvuzahe de uhara watu sawakomoro jdola uhara mabwazali kasina shahula shauya kasina majiaunwa mabwala lananza basi mbwala lananza weka na nguvu banawe kasina nguvu itoka nyangu ya sumsukuma narlawe uhara siyasa yabwa na yuno kasina nongo ni katu umaru sawano amuhiro wakomoro narlawe uhara na mengo ni madali liyoka narlawe uhara doa sunda uvote narlira vote ya hafubatu fumovili ritumainie ikomori iregei harume ordu kondisioneli ikao des accords za fomboni zaka zaka za babahati imasiwa yonti zaka ma stabilite na amani na yeshi ikomori yatu na yeshi imali yatu nyezi mna rehemu ikomori yatu aitie na baraka wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba mimi please.